Hapana, hata kama sasa ni ya soso yangu inakuuma nini? Devi! Nini? Unapapa kipande ya soso yako nenda kuna chasta nayo Safaricom. Sidiyo, kitu ya maana sinafanya kazi. Hai? Matari mimi ni kona simu, wewe hata una simu. Ausiki watu walelo wanapiga foto. Atu watu wa? Andela wanapiga foto. Na shindo kiniambia tini kana chasta nini yangu na kipande ya soso yangu. Asa, yako yiku wapi? Ausiki watu wanapiga foto. Kono moje. Mimi sikia. Kuna kitu nisema kisema kwa TV. Ati sijui ukitaka kuchua renya 10 kwa imerejestiwa. Unafanya nini? Unafinya 106 ta 106 hash. Alafu? Alafu? Alafu uendelee. Uendelee kwenda wapi? Unaweka okay. Si unaendelea kwenda mbele, kwani unajua unaendelea kwenda wapi? Sa-